Wakenya, naomba leo msikize huu ujumbe kwa makini. Leo nitaongea maneno ya ajabu, nitaongea siri za ajabu na uwazi ulio ndani ya serikali ya Ruto bila kuogopa, kwa sababu Mungu alinijalia nikaweza kutorokea nchi moja ya East Africa. Jana niliingia Uganda, nikaanza kupigiwa simu nyingi, nikatorokea nchi nyingine ambao sitaitaja jina. Leo nitaongea mambo ya ajabu, leo nitatoboa siri yote kwa sababu eri serikali ya mkoloni iliyokuwa inatutawala kabla ya kupata uhuru kuliko serikali ya Mwafrika anaitwa William Ruto na Rigathi Gachagua. Kenya, jambo la kwanza, nataka tuelewane. Maisha ya mama mboga, maisha ya vijana wa bodaboda, maisha ya Mkenya wa kawaida yako ICU. Ole wako Rais wa Kenya William Ruto na Deputy President Rigathi Gachagua. Maisha ya Wakenya, maisha ya mama mboga, maisha ya vijana wa bodaboda na maisha ya Wakenya wa kawaida, hata wale wameajiriwa na serikali, yako ICU kwa sababu ya tabia yenu ya kujipiga kifua, viongozi vipofu, viongozi wasio na huruma, wasio mcha Mungu. Mnaenda kwa barabara mkisema vile mnamcha Mungu, lakini hamuna huruma na Mkenya yeyote. Ole wako President wa Kenya William Samoei Ruto. Wakenya wamekuelewa, wakati wa siasa ulikuwa umevaa ngozi ya kondoo, lakini ndani yako na ndani ya roho yako na akili yako unajua wewe ni mumbwa mwitu. Ulianza na roho na sasa unamalizia na mwili. Wakenya, hii ndio siri ya udikteta na unyama na ukora na wisi ulioko ndani ya serikali ya William Samoei Ruto na Deputy President Rigathi Gachagua na wale wanawaunga mkono, wale wanawasupport. Kenya, ningetaka muelewe Rais Ruto ni dikteta, ni mkatili, ni mwenye kiburi, ni mwenye kujipiga kifua na hata saidia Kenya na hata pereka Kenya mahali popote. Kenya, ningetaka mfikirie sana. Kama William Samoei Ruto ameshukua serikali wakiwa na Gachagua na hata awajamaliza mwaka, na uchumi wa Kenya, maisha ya Wakenya yako ICU, ni wapi anapeleka Kenya? Nataka kutoboa hii siri wa Kenya wote waijue. Kama wewe Mkenya unaridhika na serikali ya Ruto, unaona inakuvaa, hata hauna haja kusikiza ujumbe. Wa Kenya, ningetaka muelewe. Hata MPs wa jumbe waliokampenia Ruto, wengine hata wakitaka kumuona, saizi hawawezi kumuona, wanalia, wanakadamizwa, wanaambiwa mkikataa kufuata vile nasema nitawamaliza kisiasa. Ruto anawadhireteni, anawambia mwenye atafuata vile anasema. Liwe ni jambo linaumiza mwananchi, liwe ni jambo mbaya ama nzuri. Ama kuna MP yeyote, ama MCA, ama women rep, ama governor, ako mrengo wa William Samoei Ruto, anawadhireteni, anawambia kama awata ti, jambo lolote atakalotaka kulifanya Kenya, liwe nzuri ama liwe mbaya, atamumaliza kisiasa na 2027, atakuwa ameisha, hata kusimama, hata simama. Ndiyo wa Kenya, mkubaliana na mimi, serikali ya William Samoei Ruto ni ya dikteta, ni ya mikora, ni ya makatero, na iwezi kusaidia Mkenya. Ni rais mgani anaweza kuwa anafikiria kuinua uchumi na authorize watu wakakate miti, na hii miti imepandwa na shinda sana. Hata rais Moi alikuwa analia kila wakati akisema mmonyoko wa udongo, watu wapande miti. Huyu unaambia akakate miti? Alilangu kwako Mr. President, huyu mwananchi unaambia akakate miti? Umekaa naye chini ukamuuliza kwa shamba yake amepanda miti mingapi? Hata MP wa Ukambani ambaye alidhulumu wafanyakazi wa Kenya Power, ni rais wa Kenya William Ruto alisababisha hiyo madhara yote. Wakati alisimama akasema mwananchi wa kawaida anaweza kujiwekea stima bila kuapply kwa Kenya Power, na Kenya Power akuje waweke transformer alafu wamlipisha pesa, kwani tuko nchi ambao haina protocol, haina mpangilio? Na unajua stima hata ni hatari kwa maisha ya watu. President Ruto, hole wako, shame on you. Huu ndio ujumbe nimekuletea siku ya leo. Mungu amekuandikia menemene tekeri perezi. Wewe utakula nyasi kama Nefukadinesa miaka 7. Sababu umenajisi hekalu la Mungu, madhabahu ya Mungu, ulikuwa ukisunguka kwa makanisa yote ukitoa pesa ambao hatukujua ulikuwa umeitoa wapi, ukipeana pesa na ukidai vile umeokoka. Kwani umepeleka wokovu wapi? Sasa unasunguka nchi za Afrika na za wazungu. Atunataka
inataka Afrika ifanye handshake iwe na umoja ndio iweze kuendelea mbele. Ole wako, Rais Mdanganyifu, unaenda kusima moto wa Afrika, unaenda kusima moto wa wazungu na ili nyumbani yako inachomeka. Unataka Afrika ifanye handshake na umeshindwa na handshake ya nyumbani. Kwani different ya kura zako na Zaira zilikuwa kura ngapi? Si ni kura 180. Elewa waliochagua Raila wanalipa tax. Waliokuchagua wanalipa tax. Na kama uliapishwa, wewe ndiye baba ya Wakenya, wewe ndiye umebeba vision ya Wakenya, unastahili kuwa makini sana ukiongea, unastahili kuwa na hekima kuliko Gachagua, manake Gachagua hata qualification ya kuwa deputy president hana, hata yeye ndiye ameharibu hii serikali saidi, ndiye anaweka watu wa Kenya hasira, ndiye anaweka viongozi wengine hasira. Umeua watoto wa Kenya wakiandamana. Na unajua maandamano yako kwa katiba. President Ruto, wewe ni rafiki yangu. Lakini rafiki mzuri ni mwenye anaambia mtu makosa yake ndio arekebishe asiangamie. Hebu ambia wa Kenya, ile maandamano wa Kenya wamepewa right na katiba waandamane, kwani wataandamana na formula gani ndio polisi waziende kuwaua bila makosa yote? Askari wako ndio wanaenda kuua wa Kenya bure. Wananchi wa Kenya wasalendo wanaenda kuandamana na amani, bila kuiba kitu ya mtu, bila kutupa mawe. Askari wako unawadhorize, wanaenda kuua watu na kuwatesa. Kwani maandamano ambayo imekubalika na katiba, imeambiwa waandamanaji wataandamana na formula gani ndio serikali isiwatese? Hilo ni jibu wa Kenya, kwa sababu au kuchaguliwa utuongoze vile unaongoza bibi yako na familia yako na ukoo wenu. Unastahili kuongoza Kenya kikatiba na kulinda katiba ya Wakenya wote. Ndio Wakenya muamini hii serikali ni ya udikteta, ni ya ukora, ni ya watu wenye kujipiga kifua na iendi mali popote. Dara ya kulinda ile taksi wa Kenya walikuwa natoa isibiwe, isingie mifuko ya watu, ni taksi uliongezea. Saizi nimesikia kitengo za NTCA wakisema watu warudishe license, warudishe kibali yao kuwa madriver atuanze kuenda driving tena. Hii ni ukora wa aina gani? Mtu amefikisha miaka 50 akiwa anaendesha gari. Sasa unamwambia ile license imekuwa expired afanye nini? President Ruto, wacha kutendea wananchi wa Kenya unyama. Ukiomba kura ulizunguka, ukipembeleza mama mboga, vijana wa bodaboda, wananchi wa Kenya, ukisema hasla, ukisema kuna ma dynasty ndio unakuja kumaliza, na hawa ma dynasty ndio tunawaona kwa serikali. Hey, President Ruto, huu ni ungwana. Gari moja ikihusika katika accident, unaanza kunyanyaza madereva wote, kunyanyaza kampuni zote za matatu, si hata ndege ufanya accident. Na nitoboe siri moja siku ya leo, ambayo ndio inasababisha accident zote za gari hapa Kenya. Wakenya mukubali, musikubali, mupende, musipende, nituzi, musinituzi, munidharau, musinidharau, ukweli wa accident zote zinafanyika Kenya, shinda inakuanga hapa. Unaona hawa wasikari wanaenda kurokota pesa kwa barabara, ndio wanaangamisa wenye magari, wenye matatu na magari mengine wameyanunua na madeni. Kama utaenda ukulie gari 1000, ndio driver arudishi hiyo pesa na hiyo gari iweze kulipwa, lazima atafunja sheria kubeba excess na kukimbiza gari ndio gari isirudi nyumbani bila hera yoyote. Kenya, hata serikali ya Kenya iweke kamera katika barabara sote mpaka sa reserve. Kamera haiwezi kuzuia accident kufanyika, kwa sababu kamera iko pale kwa sababu ya ushahidi na evidence ya kile kitu kilitokea. Lakini bando accident imefanyika na watu wamekufa. Kile kitazuia ma accident kufanyika katika barabara? Maaskari wawachane na kukulia watu wa matatu pesa na kuangamiza, hata kuwawekelea mauongo ndio wawaonge na pesa. Na ukisikia utalala dani, hata 10,000 utatoa. Hiyo 10,000 ndio irundi hiyo matatu, hiyo gari ulinunua na deni uweze kulipa. Kenya, hiyo itakuwa ndidi ya mtungi wa gazi na gazi yenyewe. Itakuwa ndivi ya bodaboda inautumia electricity, inatumia power ama battery, na bodaboda inautumia petroli. Hiyo ni mambo ya adithi, na ni ukora, na ni ujanja, na ni utapeli, na ni kudanganya mwananchi na kumfanya mujinga maskini. Na hiyo ni ushahidi wa kutosha kwamba Ruto na serikali yake na Rigathi Gachagua awapeleki Kenya mahali popote, wanapeleka Kenya kwa kaburi ya umaskini na kuangamiza mama mboga, vijana wa wilibaru, wafanyakazi wa serikali. Hii ni mateso kubwa
kuwa na raisi asiye na masikio ya kusikiza kilio ya wananchi, kuwa na raisi asiye tafuta amani, kuwa na raisi mkatili na wakujipiga kifua. Kenya, hii ndio siri ya wizi na utapeli ulio ndani ya serikali ya William Ruto na Rigathi Gachagua. Muliona wakichukua former governor wa Meru Kiraitu Murunge wakamurudisha kwa mafuta kwa sababu ana ujuzi hata wakuiba pesa huko kwa mafuta. Ndio hawa akiwaibia pesa. Si kitu ingine imefanya Kiraitu akarudishwa pale. Na Kiraitu Orende meseeka anastahili kuritaya. Jambo lingine, mukiangalia Mitheka Lentuli, amewekwa pale na MPs wa Meru wakaambiwa wakitaka kumuona president waongee na Mitheka. Kwa sababu MPs wa Meru hawana ujuzi wa kuiba, lakini Mitheka ni mjanja, ako hata na makesi mingi sana. Na ndio wa Kenya mliona wale watu walikuwa na makesi wote na kulikuwa na evidence, Ruto aliwasamehe ndio awajiri na wawe ndio watafanya ukora wa kumtajirisha na kumletea fedha. Na hakuna mtu ataongea. Akiongea anatishiwa, anaambiwa si unakumbuka ile kesi. Kenya, mbegu yenu ya kura, mulipanda kwa mawe, mulipanda mahali papaya, sasa kile kitawafuata ni huzuni, umasikini, kulia na kusaga meno. Kugonga kidonda msumari kama nyinyi wa Kikuyu, kwa sababu ndio mulitumiwa kama kondom ama tishu, mukadanganyo wa kaleji na wa Kikuyu wamekuwa kitu kimoja. Wakati wa vita vya 2008, wa Kikuyu walikuwa menunua mashamba kule Rift Valley. Kama walielewana na wakakuwa kitu kimoja jamii moja, mbona wa kaleji ni hawajarudishia wa Kikuyu Kuyu mashamba yao na wageni wale walikuwa wamenunua mashamba kule Rift Valley? Muliwekwa boxi na mtanyanyaswa na hii serikali ya Sakayo, tatezwa kama vile Wayahudi waliteswa nchi ya Misri na Farao. Ala, wa Kenya, naomba serikali ya William Ruto na Rigathi Gachagua wawachane na makasiriko, wawache kunikasirikia kwa sababu Ruto amekuwa akiimba wimbo wa kusema watu watajua ukweli na ukweli utawaweka uhuru. Na ukweli ni kama mshumeno. Mimi sikudharau na sidharau serikali yako, na dharau tabia ulio nao katika serikali na vile unaendesha serikali kiukora na kiudikteta. Mpango ni jwa dhamba udhere.